Mungu akubariki sana. Ufunuo sura ya 12, leo tunaongelea Ufunuo 12, siri za pekee sana. Katika ule msari wa kwanza wa Ufunuo sura ya 12 anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Anasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake kanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. 1260. Mara nyingi watu wanapofika katika eneo hili wakisoma habari hizi za huyu mwanamke ambaye anaonekana akizaa mtoto, huwa walio wengi sana akili yao inakwenda moja kwa moja, anasema mwanamke huyu ni Bikira Maria. Kwa sababu moja kwa moja mtoto ambaye anatajwa hapa kuzaliwa, ambaye atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, ni yule mtoto ambaye aliahidiwa kwenye kitabu cha Isaya, akitajwa pia ya kwamba atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Hasa wengi wanasema kwa vile huyu ni Yesu, basi aliyemzaa ni Bikira Maria. Na hapa ndipo ambapo wengi wanasema kwamba Bikira Maria alipalizwa, maana tunaona kuna mahali alitunzwa na Mungu na hatuoni baadaye wakielezea kifo. Lakini nimesema hivi, tuiache Biblia itafsiri yenyewe, kwa kuwa kila kitu ambacho kinatajwa katika unabii kimetajwa katika lugha ya mafumbo. Kwa hiyo pale ambapo unaona unabii unasema jambo, wewe ukilichukulia kama lilivyo, utajikuta ya kwamba unatafsiri kitu ambacho hakipo. Kumbe vitabu hivi vimeandikwa katika lugha ya mafumbo. Ezekiel ni moja wapo, na kitabu cha Ufunuo, na kitabu cha Danieli, na vinginevyo vimejaa lugha za mafumbo. Sasa naposema na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa na mimba. Hasa kabla ya kushuka tuangalie mwanamke anavyokuwa na mimba, hebu tuanze kwanza tuangalie kwamba mwanamke huyu ni nani katika unabii. Na ili tujue kama mwanamke huyu ni nani katika unabii, inatupasa sasa tuanze kuangalia Biblia inasema nini. Hebu tuanze na kitabu cha Hosea sura ya pili. Hosea sura ya pili, ambayo ndiyo naona kwamba tukianza nayo itakuwa imetusaidia sana. Hosea sura ile ya pili, tuangalie ule mstari wa 19 na wa 20. Anasema nini? Anasema mstari wa 19. Anasema, nami nitakuposa uwe wangu kwa milele. Naam, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema. Nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Kwa hiyo kuna habari ya kuposana inatajwa hapa. Na kwa Kiebrania anaposema mtu wa kuposa mwingine, mara nyingi ni mwanamume ndiye humposa mwanamke. Kwa hiyo kuna ambaye anatajwa hapa ya kwamba anaposwa ni nani huyu? Ni Israeli. Maana ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54, ambayo inatuongezea mambo mengine mazuri pale, sura ya 54 ya kitabu cha Isaya, tuanzie ule mstari wa kwanza hadi wa 8, anasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako,
kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. Pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena, kwa sababu muumba wako ni mume wako. Bwana majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Taifa la Israeli limefananishwa na mwanamke. Kwa hiyo unabii unaposema mwanamke unamaanisha tofauti na tunavyofikiri sisi. Sasa unamaanisha nini? Maana tumeona pote Hosea anaonyesha Israeli. Isaya anasema Israeli. Sasa katika kitabu cha Ufunuo basi anamaanisha nini basi? Hebu tuende pia na Agano Jipya tuone kwamba nalo linasemaje juu ya mambo haya. Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 11. Tuangalie ule mstari wa pili. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 na ule mstari wa pili. Sikiliza. Maana na waonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikra safi. Kwa hiyo kumbe Paulo pia ametupa tafsiri ya mwanamke. Kumbe mwanamke maana yake ni kanisa. Mwanamke maana yake ni kanisa. Maana anasema nami nalimposea Kristo bikra safi au mwanamke. Kitabu cha Efeso, wa Efeso sura ya 5 mstari wa 21 hadi 23 anatueleza kitu kingine cha msingi pale. Anasema hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Sikiliza fungu la 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Kwa hiyo kumbe kwenye Ufunuo sura ya 12 turudi pale sasa. Anaposema kwamba alionekana mwanamke mbinguni. Mwanamke huyu ni kanisa. Mwanamke huyu ni watu ambao walikuwa wanamngojea Masihi. Mwanamke huyu ni taifa la Israeli ambao walikuwa wanamngojea Masihi. Na tunaona kwamba naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Kanisa lilikuwa linasubiri kumzaa mtoto, na amezaliwa na taifa la Israeli, mtoto ambaye atayachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Na mtoto huyu ni Yesu. Alizaliwa na watu ambao walikuwa na mngoja. Mariamu alikuwa ni njia tu ya kumpitisha. Ndiyo maana unakuta kwamba wakati anapozaliwa, Mariamu akielezwa baada ya kupata mimba, anaambiwa umepata neema. Maana ya neema ni nini? Unajua unaposema mtu analipwa mshahara, anapewa haki yake. Lakini mtu ambaye alipaswa kulipwa shilingi moja, akapewa milioni 20, ile ni neema, favor. Amepata upendeleo. Kwa hiyo Mariamu alipata upendeleo wa kumpitishia mwana wa Mungu, na Mariamu alikuwa ni mmoja katika kanisa. Maana pote tumeona mwanamke kiunabii anapotajwa anawakilisha kanisa. Hebu tuende hatua kwa hatua. Na mtoto kweli akazaliwa. Mtoto alipozaliwa tu, kabla hajazaliwa palionekana ishara nyingine mbinguni. Na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Mstari huu wa 3 ukiuchunguza vizuri
unafanana sana na Danieli sura ya saba. Kwa hiyo yule ambaye tunamuona katika sura ya saba akiwa ni mnyama, huku anaonekana katika umbo la joka, ni yule yule ambaye anaonekana tena katika sura nyingine. Kwa hiyo unapoona joka anatajwa kwenye Ufunuo sura ya 12, haongelei joka kama joka, anaongelea jambo la kwanza, utawala wa Kirumi ambao taratibu utakwenda na tutaona kazi yake hapo baadaye. Kwa hiyo utawala wa Kirumi ndio ambao ulikuwa unamtafuta Yesu. Joka anayetajwa hapa kiukweli kabisa ukimtazama vizuri ni shetani katika vazi la utawala wa Kirumi. Maana ukienda katika sura ya saba ametajwa kwamba yule joka ni ibilisi na shetani. Unajua nataka nikwambie hivi, shetani haji moja kwa moja kushambulia, bali anatumia watu. Kama vile Mungu naye haji moja kwa moja kuongea na wewe, anatumia watumishi wake. Na shetani naye ana watumishi wake. Kwa shetani alitumia Rumi ya kipagani ya wakati ule, ikawa ni chombo chake cha kumaliza Kristo. Nawe unajua kabisa ya kwamba kweli Kristo alihitajika kumalizwa na serikali ya Kirumi. Na walijaribu kumshambulia sana, akafichwa, unakumbuka habari yake, akafichwa kule Misri. Lakini baadaye akarejea tena. Lakini cha ajabu, Yesu anayetajwa hapa anaonekana kwamba mtoto huyu alichukuliwa hadi mbinguni. Na alichukuliwa wakati gani ili asimezwe? Ni wakati ambapo askari wa Kirumi walipoamua kumuua. Na wengi wanachanganya vitu viwili hapa. Yesu alishtakiwa katika serikali ya Kirumi. Serikali ya Kirumi ikapitisha adhabu ya kifo. Ikakubaliana na kelele za walimu wa Kiyahudi ambao walishindwa kuelewa unabii jinsi ulivyo, wakampeleka Masihi, na Masihi akauawa na serikali ya Kirumi, akatundikwa msalabani, na wakajua ya kwamba amekufa, tena wakaweka muhuri, wakasema wanafunzi wake wasije wakamuiba. Lakini tunajua kabisa Yesu alikufa siku ya Ijumaa, alikaa kaburini siku ya Jumamosi, alfajiri na mapema Jumapili Biblia inasema alifufuka. Kaburi lilishindwa kumshikilia, na tunaona Mariamu alikuja pale akajaribu kumkumbatia. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 19, nenda vizuri sura ile ya 20 mstari wa kwanza, utaona pale akahitaji kumkumbatia, akamwambia usiniguse, maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu. Akaenda mbinguni, na baadaye alikuja akaonekana na wanafunzi wake. Lakini kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza tunamuona akiwa anapaa sawasawa na kitabu cha Ufunuo 12 kilivyosema. Mungu alimuonyesha Yohana mambo yaliyopita ili aweze kumuunganishia vizuri, ajue yale ambayo yanakuja, yale ambayo yanakuja. Tunapokwenda moja kwa moja katika sura ya 12 ya Ufunuo mstari wa 13, tunaona kile ambacho kinasemwa tena pale. Mstari wa 13 unasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Tunamsema hapa mwanamke ni nani? Tumeona mwanamke ni kanisa. Joka ni nani? Joka ni utawala wa Kirumi. Lakini anakwenda kumuudhi tena mwanamke. Lakini kumbuka katika sura ya 9, mimi sura ya 12 mstari wa 9 nasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Twende vizuri, tutaona mahesabu ya kwamba je, kanisa lilienda porini kwa huo muda? Twende tu vizuri tuone jinsi inavyokuwa. Mstari wa 14. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Hebu tuende vizuri tuangalie unabii jinsi ambavyo unajitafsiri wenyewe vizuri kabisa. Tumeona kwamba joka huyu ulikuwa ni utawala wa Kirumi, lakini ni shetani katika utawala wa Kirumi. Na tumeona ambavyo ulijaribu kushambulia mara ya kwanza kumuua mtoto Yesu. Lakini baadaye katika ule mstari wa 13 tunaona utawala wa Kirumi huu tena unatafuta kanisa ili uweze kuliangamiza. Na mnakumbuka vizuri kabisa katika mfululizo wa pindi hivi tuliona jinsi gani serikali ya Kirumi ilianza kupambana vizuri kabisa, ikapambana ili iweze kumaliza wafuasi wa Kristo. Lakini sikiliza, Biblia inatuonyesha sura nyingine. Kumbuka huyu joka ambaye tunamuona anaonekana akiwa na vichwa 7 na pembe 10. Kwa hiyo ni utawala ule ule wa Kirumi, lakini baadaye unakuja kuonekana katika Rumi ya Kikristo ukiwa na vazi la Kikristo na unaanza kulishambulia kanisa. Utajiuliza swali, inakuwaje tena kanisa lishambuliwe na Rumi ya kipagani? Alafu baadaye Rumi inapompokea Kristo tena inakuja kutesa kanisa, maana yake ni nini? Unakumbuka tulisema vizuri ya kwamba kuna wakati ambapo kanisa lilichangamana na upagani. Kwa hiyo sera za kipagani zikaingizwa taratibu taratibu ndani ya kanisa. Na taratibu taratibu kanisa likaanza kuwa na mamlaka sawa kabisa na serikali. Wakashika vitu viwili, wakashika dini, wakashika na serikali. Mambo haya yalitokea na kweli tuliyaona katika historia jinsi yalivyokuwa. Pamoja na kwamba serikali ya Kirumi ile ya kipagani ilisababisha mateso makubwa sana kwa Wakristo. Tukaona wengi wakiwa wamekufa. Tukaona wengi wakiwa wanapelekwa katika mazuu yenye wanyama, wanaachiwa hapo wanyama wanawararua. Tukaona wengi pia wakiwa wanatundikwa katika misalaba. Tukaona pia na wengine wakiwa wanachinjwa, na wengine wakiwa wananyongwa, wengine wakiwa wanachomewa nyumba zao. Lakini ulifika tena wakati mwingine ambapo palitokea tabu kubwa sana. Sikiliza, governor au emperor aliyekuwa anaitwa Justinian, yeye alifanya kitu cha ajabu sana. Huyu bwana ambaye alikuwa anatawala alianza kupambana na kikundi cha watu ambao walikuwa wanaitwa Arian, ambao walikuwa wameshika utawala wa Kirumi kwa asilimia fulani, hata waliweka maaskofu wao. Lakini wakati wa utawala huu mateso kwa Wakristo hayakuwa makubwa kama ambao tungeweza kufikiri. Lakini Justinian alichofanya ni hiki, akaanza kupambana na vikundi hivi vyote. Maana kuna taifa moja ambao nilikutajia habari zake, wa Ostrogoth, walikuwa pia nao wamekuwa na nguvu sana, ambao tuliona jana katika Ufunuo sura ya 9 jinsi ambavyo nao walikuwa na nguvu wakati fulani walishambulia hata Rumi yenyewe. Nileleza habari hii, walishikilia Rumi pale. Sasa Justinian akaamua kupambana nao ili awang'oe. Alipambana nao, lakini iliwafika Machi mwaka wa 538 AD alifanikiwa chini ya jenerali ambaye alikuwa anaitwa Belisarius, ambaye alifika akawang'oa kabisa wa Ostrogoth pale katika Rumi. Alipowatoa kabisa pale huyu bwana, ndipo Justinian akatangaza akasema kwamba sasa askofu wa Rumi ndiye askofu wa makanisa yote ya Kikristo. Ikawa hivyo, na ndio mwanzo unaanza sasa wa zile siku 1260 ambazo tumeziona katika Biblia, au kwa lugha nyingine zimetumika zikisema hivi, ni kwa wakati na nyakati na nusu wakati. Sentensi zote hizi mbili ziko sawa, ni sawa na siku 1260. Haya yanafanana kabisa. Kwa hiyo ndipo tunaona haya yakitokea. Na kama utakuwa umechunguza vizuri mtiririko wetu ambao tuliuanza, mambo haya yanaonekana kwenye kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 7 tunaona pia wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Danieli sura ya 12 tunaona pia wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Ufunuo 11 tunaona miezi 42. Yote ukipigia mahesabu yake unakuta kwamba yalikuwa yanaelezea kile ambacho kinakuja. Lakini tuangalie huu muda kwamba unaanza vipi sasa, ili kanisa la Kristo la wale ambao walikuwa wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Maana tumeona joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita. Lakini kabla ya kupambana na wazao, anapambana na mwanamke kwanza. Anapomshambulia mwanamke, mwanamke huyo anachukuliwa, anakwenda porini, anakaa nyikani kwa muda ambao Mungu aliupanga. Sikiliza nikwambie, Machi 538 AD, wakati
Huyu askofu wa Rumi alipotangazwa kwamba ndiye mtawala wa makanisa yote, ilibidi makanisa yote ya Kikristo yaliyokuepo yafuate utaratibu kutoka Rumi, yafuate utaratibu kutoka kwa askofu huyu. Ikiwa ni imani, lazima yeye ndiye aweze kusema muamini nini na msiamini kipi. Akawa ni mtawala mkubwa sana aliyeshikilia. Waliojaribu kupingana naye walipata mateso makali sana, walikufa. Wengi sana walikufa. Unajotaka ni kuambie kwamba hiki nacho kisema sika na kwamba kanisa la Rumi alijui, linajua maana vipo katika historia yao, jinsi ambavyo lilianza kushambulia wa protestanti, wengi wakafa, wengi waliuawa, wakakimbilia nyikani. Tangu mwaka wa 538 AD wa Kristo wa kiprotestanti na wengineo wengi walikimbilia porini kwa sababu ya kuogopa nguvu ya joka. Sasa imebadilika tena, lipo katika sura ya kidini ambayo tunakuta ni utawala wa Kirumi lakini wa kidini. Wakimbilia porini, waliishi kule kwa muda mrefu sana, walikimbilia katika milima mbalimbali hata kule Uingereza, walikaa sana maeneo hayo kwa sababu waliogopa mateso na kuuawa. Wengine walionekana watoto wao waliuawa, lakini Mungu aliendelea kutunza Wakristo waaminifu ambao walidumu kushikilia amri za Mungu na imani ya Yesu, kama vile leo walivyo Wakristo waaminifu. Japokuwa makanisa mengi yameamua kutupa pembeni amri za Mungu, wakisema zimepitwa na wakati, wakisema tuko chini ya neema, wakisema hizo hatujali, lakini bado Mungu anao watu ambao wameendelea kushikilia, wakisema bado zinadumu hadi leo, na Mkristo ataendelea kuzitii kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na si kwa nguvu zake mwenyewe. Basi ilikuwa hivyo, wakakaa kule. Lakini kumbuka ahadi ya Mungu ilisema hivi, watakaa kule kwa muda wa miaka 1260 tu, na baada hapo anatoka. Ilikuwaje basi? Kweli waliendelea kukaa kule porini, lakini kwa wale ambao wanasoma historia hasa katika levo ya vyuo vikuu, kuna kitu ambacho mnakisoma sana kuhusu historia ya Ulaya, na kinaitwa French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa. Yalipotokea haya, Ufaransa ilikuwa na nguvu sana. Ufaransa ilikuwa na nguvu sana wakati fulani, na ilipokuwa na nguvu Ufaransa ikatoa kauli moja kuipeleka Rumi, ikasema askofu wa kidini asishikilie kofia mbili, yani kofia ya kidini na kofia ya kiserikali, aachie kofia moja. Lakini hawakusikiliza. Ndipo chini ya jenerali anaitwa Bethia, mwaka wa 1798, askofu mkuu wa kanisa la Rumi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Piusi wa sita alikamatwa na hawa wa Faransa. Walimkamata wakamchukua mateka, na ule ndio ukawa mwisho sasa wa kanisa kukaa nyikani. Ndipo wale ambao walikuwa wana hofu kulazimishwa kuamini mambo fulani na mateso wakaanza kurudi, maana walikuwa wako huru. Na kweli ukipiga mahesabu, tangu wakati wa kumaliza kabisa wa Ostrogoths katika maeneo ya Rumi na mpaka wakati askofu mkuu Piusi anakamatwa mwaka 1798, utakuta ni mahesabu sahihi ambayo Biblia iliyataja kabisa ya kwamba ndio muda wa kanisa kukaa kule jangwani. Na kweli kanisa lilirudi, kanisa likaja, na wakati huo likawa na uhuru wa kufanya ibada. Nataka nikuambie kwamba matukio yote ambayo unaona katika historia ni matukio ambayo yametabiriwa, hata ambayo unayaona leo hii yalishatabiriwa. Ni kwa sababu tu watu wameamua kuacha Biblia, na hata kama wanayo wameamua kuitafsiri wanavyotaka ili kujiridhisha wao, sio kuangalia neno linasema nini. Kwa yoyote aliyotabiriwa ndivyo alivyokuwa, na yakatokea kama Mungu alivyosema.